imekuwa siku ndefu bila wewe, na nitakueleza zaidi tukipatana tena. Njia ndefu tangu tulipoanza, na nitakueleza zaidi tukipatana tena, tukipatana tena. God alimpenda zaidi, hangeacha safe, basi acha candles ziwake. Angemwacha bake akiwa like si wake, but yetu ndiye anajua mob, na kila ali decide siwezi ni kamob. Justice, a moment of silence. Squeezy, nothing was possible bila Slim Wanjiku. Possible squeezy, so we check it out, dream usiku. Nijizi tu tumekua tukilike, ukipost. Faith na patience by your side, uli on. Uli promisi cancer, kui fight to a pop. Nani alijua, utatuacha one time to kimon. A fighter, a soldier, wewe ndo ulikuwa the captain of my team. Ni wewe ndo ulifanya niwe proud kuwa Slim. Ilikuwa ushinde either in this life ama the next. Rankings kama best, ulikuwa top one ama the best. Mandea kisaa vye usahau kuondoa sani yako ya sapa. Anajipata akilik, machozi usoni 24 hours siku saba. Hey, heartbreak ikihil itawacha alama. Skatai ume left, safiri salama. Lakini ikiliwa ina die shoulder in your shoes. Wengi wanatembea kaa toddler. Walidai umetuacha nikawasha umelala tu. Tunge bet ninge lose, imebaki tukweke kwenye sala tu. Ile maji tulifaa kusafisha rada nayo, unfortunately uli kick the bucket. Tho leo nimekamu tu na flowers ndani ya basket. Nilikuwa ni kushow bestie, haukai fit ndani ya casket. Mtejo nambari ya patikani hana heartbeat. Tricos kibawa di number ime run out of service. Uko wapi? Ile mlango ulingie nje sunge wacha party party. Sunrise bila we, joe na chumoza na wasi wasi. Hope iwezi die in your words, penye nia pananjia. Squeezy mvua si mvua, nikidhani clouds inalia. Ulikuwa right, labda ndo reason tulikuwa left behind. Maybe God alikupenda zaidi, but taking you ilikuwa theft. Besides, tulikuitaji zaidi. Kifo ukamu bila warning, but yako inaka uli decide. Design, ulikuwa strong hata tunge ona signs. Maswali, naona muangaza wa mwezi mchana. I think future yangu ndo kile liona jana. Confused, ungetupata kamba ndo tuache tukihang. Ungetupata shoulder ndo tupaki tukihag. Na meze ya mate zile ulikuwa ukitema. Ulichelewa meetings, but ahera ulienda mapema. November, date 5, ukangawa nanga sahibu. Jine ikawa muenda zake sio tena Wanjiku. November 13 ukazama. Not a mother yet, but ulilia mama. Lakini mbona mapema? Let the light guide your way.